jina la yesu adhuhuri ya leo tumekuja mbele yako tukikushukuru na tukisema hakika wewe ni mungu mungu asiyeshindwa tumeona ukiwa pande yetu ukiwa msaada wetu na ukitupigania vita, vita nyingi na siku ya leo tumekuja nyu, kwa nyumba yako tukushukuru tukuinuwe na tuseme unastahiri maishani mwetu uinuriwe na utukuzwe siku ya leo tunapokaa miguuni mwako tuweze kusikiza neno lako tunaamini neno lako litatuzungumzia sababu ya utukufu wa jina lako na siku ya leo kila mmoja wetu atatoka hapa akisema hakika mungu ameweza kunena na sisi uinuriwe na utukuzwe katika jina la yesu tumeomba na tumeamini amen eza uh, bwana atukuzwe uh, kwa majina mimi ni steven joroge solomon na kristo ni mwokozi wa maisha yangu naendelea kumfurahia kwa sababu ya wema na fadhili zake na mimi ni mwana uh, kwa hii nyumba na nashukuru askofu na pastaris kwa sababu hata hii fuza na uongozi wote wa kanisa siichukui hii jambo kwa urahisi lakini huwa nafurahi kuweza ku nao kwa hii nyumba na tumeona mungu akiwa pande yetu na mimi hata nikisimama hapa nashukuru mungu kwa sababu ya mke wangu susan naweza simama ha, ameweza kunishikiria tunaenda kukaribia miaka ishirini na sita tumeona uaminifu wa mungu na tumeweza kubarikiwa na vijana waine na huwa tunaamini wasichana waine tunaamini wataweza kukuja kwa sababu ya utukufu wa bwana siku ya leo nataka tuweza kuongea kuhusu moyo wa shukurani hupendeza mungu moyo wa shukurani hupendeza mungu na kama vile tumeweza kuimba ile wimbo uh, isipokuwa ni bwana tungekuwa wapi lakini kwa sababu ya neema yake Ambaye, tuto, ambaye ni ya ajabu na ambaye imetutosha imeweza kutufikisha umbali huu ni kwa sababu ya rehema zake ambayo huwa anazifanya upya kila asubuhi ndiposa wewe na mimi siku ya leo tumeweza kusimama hapa na hii wiki tumekuwa na kongamano ya kimataifa hapa ya, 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 kongamano ya kimataifa ya washindi na tumekuwa tukiangalia kuhusu kuhimiri dhoruba uh, za maisha hakika kila mmoja wetu tumeweza kupitia uh, uh, hizo dhoruba za maisha lakini tumeweza, tumeweza kuona mungu akiwa pande yetu akitusaidia na akitushindania diposa siku ya leo tuko kwa nyumba yake tumwinue na tumutukuze na uh, miezi kadhaa iliyopita niliweza kutumia mtu mmoja pesa ambaye nilikuwa nimetoa yangu na nikaambia wale tumezaliwa pamoja uh, tuweze kutoa pesa kwa sababu alikuwa amepoteza mpendwa na ilikuwa ni elfu tano lakini ule nilimpigia simu na nikamwambia na nimekutumia elfu tano aliniuliza tu hata sisi tunaweza cheka lakini hata sisi, nyingi mungu ata si baraka nyingi lakini hivyo ndio tunauliza badala tumshukuru kwa sababu ya yale ametenda madogo na makuu sisitunatarajia tuna, tuna, tuna tunatarajia pengine pengine atatufanya mambo zingine tualia mungu situkumbuke kwa jambo fulani na uh, mara nyingi hema kwa maboma huwa zinawekwa huko kwa sababu ya jamboo tofauti zingine ni kwa sababu na msiba kwa na harambe za hospitali na mambo zingine lakini kama kwa na hema huwa napenda kuona zikiwekwa ni wakati ule watu wanakusanya pamoja waweze kushukuru mungu jana nilikuwa pahari nyumba ilikuwa inafunguliwa na huko uh, tulikuwa atuna shukurani na shukurana. nikiangalia huyo dada pahari mungu amemtoa ilikuwa naona uaminifu wake nakumbuka na wakati hata, ku, kwa hata kulip, kulipa rent ilikuwa ni shida lakini jan yeye aliweza kuhama alikuwa anaishi hudheru akaenda pande ya rwai na akahama nafikiri ni wednesday well au thursday lakini ye akasema mimi sitaanza sita kulala kwa hiyo nyumba kabra hiyo nyumba iwekwe wakfu kabra uh, baraka iweze kunenwa na alikuwa analala kwa jirani lakini siku ya leo tulienda hiyo uh, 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 nyumba ikaombewa baraka ikanenwa na madhabahu ya mungu ikatangazwa hapo na sasa kutoka siku ya leo alianza kulala huko lakini ya kushangaza ako na mtoto mmoja huyo mtoto mmoja ako ngambo lakini huyo mtoto wake alikuwa anaambia mama yake Ma siwezi shikania na wewe kwa sababu hiyo ni show off. yeye mtoto yeye anaona ni show off. kama vile mara nyingi unaona mtu ameitana jambo ya kushukuru mungu lakini wewe unaona pengine hiyo ni kujionyeshana lakini naamini siku ya leo kabla tumalize tutaona kushukuru mungu mungu angetaka atukuzwe hata watu wengine waweze kujua yale ametenda maishani mwako lakini huyo mwanadada ameweza kujua siri kuwa mungu yeye mungu ye, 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 anastahili kupokea sifa na utukufu kwa sababu ya matendo yake makuu bwana atukuzwe na leo tutasoma maandiko na kizungu lakini mimi nitaongea kiswahili kutoka mwanzo mpaka mwisho so hatu na ningetaka tuone neno la mungu katika zaburi hamsini kumi na nne mpaka kumi na tano na tena ishirini na mpaka ishirini na tatu uh, na ndio uh, maandiko inasema sacrifice thanks offering to god fulfil your vows to the most high and call on me in the day of trouble iill deriver you, you uh, and you will honor me verse 22 consider this you who forgot, forget god ec o hose hame to rescue you those who sacrifice thanks offering honor me to the brimless, I'll show my salvation hapa mwanasaburi anasema uh, mungu mwenyewe ndio alikuwa anatetesha wanaisraeli naambia ndio mnatoa dhabihu nyingi lakini kana dhabihu ambaye huw amtoi na hii ni dhabihu ya kunishukuru lakini ndio alikuwa anawambia toeni dhabihu uh, yenyu ya shukurani na nmuweze uh, kulipa nadhiri zenyu namriita jina langu wakati, uh, wakati wa mangumu na nitaweza kuwashindania na mtanitukuza na hiyo mstari wa 24 ndio anaambia an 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 wale ambao wanamsahau wana anawaambia ambao wanamsahau anasema atawararua kwa vipande na hakuna mtu ataweza kuja kuwaokoa lakini anasema lakini kwa ule an an anatoa sifa anamtukuza na yeye anasema atakuwa msaada wake anasema atakuwa uokovu wake so ni vizuri mungu huwa anafurahishwa na moyo wa shukurani so sijui siku ya leo kama uko na moyo wa shukurani kwa sababu ya yale mungu ameweza kufanya kwa maisha yako kwa jamii yako na hata kwa kanisa yako so ni vizuri mtu tunakuja tunafikia tuko karibu kuingia kwa mwezi mpya nani vizuri mtu uweza kukaa chini na uweza kujiuliza maswali U, uchukue karamu uanze kuangalia yale mambo mungu amekutendea na utaona hakika ni mengi mno siku ingine nilienda kwa mrima na siku hiyo mimi ikina siku si na mashida lakini nilikuwa nasikia moyo wangu nataka tu kushukuru mungu na nakumbuka nilichukua kara, kitabu nikaandika ikaisha nikazunguka ingine nikiona mambo ambayo shukuru mungu na baada ya hiyo nilifungulia simu yangu usiku na miujiza ambaye, jambo ambayo nilikuwa na tamani nikaona mungu orede anadhibishia hiyo jambo itaweza kutimia na hakika nikisimama hapa siku ya leo hiyo jambo imetimia kwa sababu ya utukufu wa jina lake bwana atukuzwe wacha tuone vile uh, paulo aliambia uh, ali, ali kanisa ya Wasoronike wa wsaronike wa, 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 wa kwanza tano mustari wa kumi na sita mpaka kumi na saba rejoice always and delight in your faith be unceazing and persistant in prayer in prayer verse 18, nasema verse 18, in every situation no matter what circumstances be thankful continually giving thanks to god for this is the will of god in christ jesus hapa paurundia nasema furahieni wakati na muwe na furaha yenu ndani ya imani yenu na msikakombe kuomba hmm? lakini anasema kwa kila hari hata kwa hiyo hali ngumu kwa kila hari ni vizuri tu, uh, upatieni mungu shukurani mkiendelea uh, muwe na shukurani mkiendelea kupatia mungu shukurani kwa sababu hii ni mapenzi yake ndani ya kristo mwokozi wetu ndani uh, ya kristo yesu na katika zaburi ambaye ni fupi sana uh, hii ni saburi mi na mstari miwili tu inasema praise the lord all you nations extol him all you peoples for great is his love towards us and, and the faithfulness of the lord endures forever praise the lord hapa hii ni ile zaburi ambaye fupi sana lakini hapa mwandishi anatukumbusha anatuhimiza ni vizuri tuweze kutukuza uh, mungu kwa sababu ye upendo wake kwetu ni mkuu upendo wetu kwake ni mkuu hiyo ni jambo moja ambayo tunatakikana kujua na ni vizuri uweze kuangalia upendo wa mungu ili ameweza kukufanyia hii wiki miezi ile imepita hata ile mwaka imepita na hakika utaona mungu ametenda mema na makuu na tena hiyo mwanasaburi anaanza kusema uaminifu wa mungu wa bwana huwa na dumu so hiyo ni kusema kwa maneno mingine upendo wake utaendelea kuwa pamoja nasi so upendo wake aukuangi wa majira lakini kuanga na sisi wakati wote na hata nyakati zote bwana atukuzwe so ni vizuri tujifunze kushukuru mungu kwa sababu ya ile mambo ya kawaida na mambo ambaye si ya kawaida kwa sababu mungu anashughulika na mambo ile tunaona kama ni mambo kidogo na hata zile mambo ambazo ni kubwa uh, jina la yesu litukuzwe na ni vizuri uh, kila mtu tunahitaji tuwe na hiyo moyo wa shukurani ni kwa nini tuwe na hiyo moyo wa shukurani ni kwa sababu huwa ba, inarete baraka nyingi mashani mwetu lakini jambo ingine hiyo moyo wa shukurani huwa inaonyesha sisi ni wakristo ambayo wamekomaa bwana atukuzwe kama wewe hauna moyo wa shukurani hata kwa mungu ni kusema uh, na uh, kasafari lakini ukikosa hiyo unaonyesha haujakomaa na ndiposa uh, paulo akasema katika uh, uh, Wakorintho wa kwanza kum nakumi na, uh, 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 ya, ya, wa kwanza kumi mstari wa kwanza na tano na kumi mpaka kumi na moja lakini baadaye utaweza kujisomea yote na hapa alikuwa anaongea kuhusu wanaisraeli uh, uh, alikuwa wa, wa Korintho wa, wa sk waweze kusoma waone vile makosa wana waisraeli waliweza kufanya And I said, for I do not want you to be ignorant of the fact, brothers and sisters, that our ancestors were all under the crowd and that they all passed through the sea. They were all baptized into Moses in the crowd and the sea. They all ate the same spiritual food they, uh, and drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that accompanied them. And that's uh, Christ. Nevertheless, God was not priest with most of them. Their bodies were scattered in the wilderness. Uh, verse 10 to 11. And do not grumble as some of them did and were killed by the destroying angel. Verse 11. These things happened to them as examples uh, and were written down as warnings for us. on whom the culmination of, of the ages have come hapa uh, uh, paolo alikuwa na, anaweza ku, ku, kuwaeleza uh, kuwa wana wa israeli uh, waliweza kuona matendo ya mungu ambaye aliweza kufanya juu ya maisha yao lakini hao hawakukoma kuraramika waliendelea kuraramika na kwa sababu ya hiyo wakaweza kuangamizwa kule na ndiposa Uh, paulo alikuwa anaambia ni vizuri tuone hiyo kama ni mfano na tuweza kujifunza na hiyo mfano na kwa wakati wako ningetaka usome wa korintho wa kuanza na hapo paulo yeye anaonyeshana kama mfano ya mkristo ambaye amekomaa na yeye alikuwa anasema ana discipline mwili wake ndio aweza kutumikia mungu vizuri lakini hapa kwa hii chapter 10 yeye anatumia wanaisraeli kama mfano a, ya ya hukomaa na hii inaonyesha kuwa vile walikuwa wanajitazama na wanaona nguvu zao na wanaona hao wenyewe ni kama wao ndio wamejifikisha hapo kama vile saa zingine tunaona ni bidii yetu ni masomo yetu au ni connections zetu lakini si hiyo na mstari wa kumi alikuwa anaona akasemandilikuwa wa Kristo kuwa wasi na kunugunika. kwa sababu wakatule tunanugunikatenshoni yetu huwo inatoka kutoka kwa ile kitu tuko naye tunaangalia tu ile hatuna na hakuna na jambo wingine hata ukisoma kule hesabu kumi na moja mstari wa tano numbes 5 hao walikuwa wanafikiria tu kuhusu zile chakula waliweza kuwacha kule nyuma lakini mungu alikuwa ameweza kuwatendea mambo mingi so ni vizuri tujifunze kuhesabu baraka moja kwa moja moja uh, moja kwa moja, counter one at a time na tutaweza kuona yale mungu ameweza kufanya juu ya maisha yetu bwana atukuzwe na kwa wakati wako ningetaka uh, uweze kuangalia mwanzo kumi uh, na tano kutoka mstari wa kwanza mpaka mwisho mpaka ishirini na saba lakini hapo ndipo tunaonakutoka uh, kumi na nne hapo ndio Israeli baada ya kutoka kule utumwani waliweza kukuja na wakifika palikuwa walikuwa ziwa mbele yao waliona farao akiwa nyuma yao na wakashindwa watafanya nini lakini mungu aliweza kufanya kuwe na njia pale baharini na akaweza kuvuka na ndiposa wakati hule walifika kule uh, uh, ile ng'ambo ingine hiyo ni mwanzo kumi na tano waliweza kusherekea ukuu wa mungu wakasema hakika mungu ametenda mema na makuu na wakafurahi waka, waka sana wakacheza dance kwa sababu ya yale mungu alikuwa ameweza kufanya kama vile hata sisi mara nyingi mungu akitenda mema na makuu juu ya maisha yetu huwa tunasherehekea mungu na tunasema hakika unastahiri lakini kumbuka ile maandiko katika uh, fahesorenia ile ilitukumbusha ni vizuri kupatia mungu shukurani uh, kwa hali yeyote si kwa sababu ya hali yote lakini kwa hali yoyote we should give thanks uh, to god in, uh, for, uh, in everything Because that is the will of god in christ jesus lakini baadaye hiyo ilikuwa hapo walikuwa wnasherekea mungu ni kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa ishirini na moja lakini mambo inabadilika haraka sana wakasahau wakatiura waliweza kufika mstari wa ishirini na mbili mpaka ishirini na saba wakatiura walifika walikuwa na maji lakini wakapata zile maji, ile maji ilikuwa pale hiyo maji ilikuwa chungu sana na wakaanza, wakaanza kuraramika na kunugunika ule walifika pale pari, palikuwa naitwa mara so hata sisi hivyo ndiyo huwa tunasherekea mungu lakini wakati ule panakuja dharuba ya uh, maishani hata uh, sisi tunastuka na tunasahau yale mungu ameweza kufanya juu ya maisha yetu na ndiposa tunaambiwa tujifunze na wana wa israeli bwana ndipo ndiposa kuko na masomo maine masomo maine ningetaka tuweze kuona na tuweze kujifunza na, na Israeli. ya kwanza ni kuwa mungu wetu anataka tujifunze kumtegemea kila wakati mungu wetu anataka tu, uh, tujifunze kumtegemea kila wakati God wants us to run to trust in him kwa hali zote si hali zingine lakini kwa hali zote kwa sababu hakuna hata ile jambo ambayo itaweza kufanyika Uh, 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 kesho au dakika zingine zitakuja mungu already anaijua na hakuna jam, jambo huwo inapata mungu anaachwa na, mshan, na arama ya mshangao kama vile we na mimi tunawezaachwa na arama ya mshangao na ndiposa neno la mungu linatuambia katika Yeremia kumi na saba mstari wa saba na nane Yeremia uh, umina saba mstari wa saba mpaka wa nane inasema, But blessed are those who trust in the lord and have made the lord their hope and confidence They are like the trees pranted along a river bank with roots that reach deep into the water such trees are not bothered by the heat or worried by wrong mans of drought they are a really stay green and they never stop uh, producing fruit neno la mungu hapa linatukumbusha katika yeremaya kumi na saba mstari wa saba mpaka nane atukubarikiwa ni ware wameweza kufanya mungu lao. ambayo tumaini yao iko ndani ya bwana kwa sababu ataweza kuwa kama hiyo mti ambaye imepandwa kando kando wa ya mti ambaye hata kukuwa na jua jua kari gani ambaye mizizi yake huko nda, chini ndani ya maji, eh, eh, maji. na huwa istuki hata wakature kuko na jua kuu au, au kuko na jangwa lakini matai yake inaendelea kuwa kijani kibichi na iachi kutoa matunda so tukiweka tumaini yetu ndani ya bwana tukijua yeye hakuna yeye, jambo inampata inamwacha na harama ya mshangao yeye ataweza tutakuwa watu wamebarikiwa kwa sababu tutakuwa kama hiyo mti ambaye iko kando ya mti na ndiposa tunajua hata wakati hu tumekuwa na hii jangwa la korona uh, ni watu wengi kuko na watu hata wamenawiri kwa hii jangwa kwa sababu mungu amekuwa uh, pamoja nao kwa sababu mungu abadiriki na nyakati na majira bwana atukuzwe So ya kwanza ni mungu wetu mungu angetaka tujifunze kumtegemea kila wakati si saa zingine wakatula mambo inaenda mzuri lakini kila wakati ya pili somo ya pili ambayo jifunza ni kuwa mungu wetu anasikia na maniguniko yetu mungu wetu anasikia maralamiko na manuguniko yetu our God hears our complaining and our murmuring. saa so zingine tunanugunika kwa sababu ya uh, uh, bibi au wake zetu au watoto wetu huduma hata kama kazi zetu lakini hiyo yote mungu huwa anasikia na wana wa israeli walilalamika na wakanugunika uh, uh, zaidi kuhusu mungu na hata kuhusu mtumishi wake musa na pale kumbukumbu la torati 1:27 kumbukumbu la torati moja ishirini uh, na saba neno la mungu linasema na kimombo he has brought us out of the land of egypt to deliver us into the hands of the amorites to destroy us so hao hata kama mungu bado alikuwa amewahidi kuwa anawapeeka anawatoa utumwani na wapeleka kwa ile nchi ya ahadi lakini hao walikuwa wanararamika na wananugunika wakisema mungu aliweza kuwatoa kule misiri ndio aweza kuangamia kule jangwani lakini vizuri tujue mungu anasikiza akitarajia uh, tumusifu na tumtukuze lakini mara nyingi huwa anasikia malalamiko yetu na manunguniko yetu kama vile alisikia malalamiko na manunguniko ya wana wa israeli so ni vizuri tujifunze kuwa mungu anasikiza wakatiule hata tunaongea na wenzetu ule tunaongeresha hata, hata jamii yetu mungu huwa anasikia jiulize umekuwa ukiongea nini na pale ile kitabu ya mara chitatu mstari wa 13 tatu na watu walikuwa wanasema kutumikia mungu ni buri na alikuwa anasema angalia wale wengine wananawiri lakini sisi ambayo tunatumikia mungu tunaenda kama watu ambaye uh, wamef, wamefiwa lakini kutoka mstari wa kumi na sita huwa uh, inasemekana lakini wale wanamcha mungu na wale, na wale anaheshimu mungu wakaongereshana na mungu akasikiza na, na akasema kitabu ya ukumbusho ifunguliwe iandikwe na akasema hawa sahaurika kamwe akasema hawa atasaurika kamwe na akasema atakuwa ni kitu ya dhamana They will be my treasured possession They will be my jewels kwa sababu mungu anasikiza yare huwa tunasema na au ile tunaongea bwana atukuzwe somo la tatu mungu wetu anataka, anataka anatawara kila wakati mungu wetu anatawara kila wakati our god is always in full control hiyo tuliongea kuhusu hiyo kutoka uh, mstari wa ishirini na tano wakati ule maji ilikuwa ni chungu sana mungu aliweza kuongea na musa na akamwambia hebu chukua hiyo kipande ya mbao uweze kurusha kwa hiyo maji na vile musa aliweza kufanya hivyo hiyo maji ambaye ilikuwa ni chungu ikawa ni maji ambaye ilikuwa ni tamu na ndiposa mwanasaburi katika saburi ishirini na tisa mstari wa kumi na moja huwa anasema kuwa uh, bwana huketii uh, uh, juu ya garika mungu uh, bwana huketie kama mfalme mirere ye huwa anatia watu wake nguvu ye huwa na amani. na amani atikuwa mungu, ame, bwana ameketi uh, juu ya garika mungu ameketi kama mfalme mirere na mirere huwa anatia watu wake nguvu huwa anabariki na amani yake so hata akatura unapitia dhuruba ya maisha mungu anaweza kutia nguvu na anaweza kukubariki na amani yake niposa unapikia mambo watu wanashindwa. huyu anakuanga naona na, na, badala ya kukonda yeye hata nikunenepa ananenepa ni kwa sababu ile amani mungu ameweza kukupatia bwana atukuzwe na somo la raine uh, mungu, uh, mungu anataka, uh, anataka tumfanye kuwa ey wetu. mungu anataka tumfanye yeye kuwa utoshere, utosherevu wetu god wants us to make him our sufficiency, our sufficiency. na angetaka sisi tuweze tu, kujua tu tumuhitaji tu lakini anatutosha ambia mwenzako bwana anatutosha atumhitaji tu lakini yeye anatutosha i don't only need him but he will uh, be sufficient for you and me na ndiposa hapo hiyo kutoka kumi na tano hapo ishirini na saba waliweza wakafika waka pahari palikuwa panaitwa erimu na hapo palikuwa na visima uh, visi, visima za maji kumi na mbili na palikuwa na miti ya, ya mitende uh, uh, sabini na wakaweza kukaa hapo so hao watu walikuwa wanararamika kwa sababu pale pako na maji lakini hawakujua hapo mbele palikuwa na hizo visima kumi na mbili na palikuwa na hizo miti ya mitende palm trees, ambazo ni sabini ni kwa sababu mungu huwa anatujali tujari na yeye huwa anajua uh, beginning so yeye kama vile nilisema mwanzo kuwa mungu aachwi na harama ya mshangao na nikimalizia ningetaka kujibu hii swari kwa nini umshukuru mungu kwa nini umshukuru mungu Why give thanks to God? na ya kwanza kumtambua mungu kama chanzo cha baraka zote kumtambua mungu kama chanzo cha baraka zote to acknowledge god as the source of all blessings all gifts na ndiposa uh, yakobo moja kumi na sabayakobo moja kumi na saba inasema every good and perfect gift is from above coming down from the father of heaven rights who does not change like shifting shadows hapa yakobo uh, katika hiyo yakobo moja kumi na saba inasema kila ki, uh, kipawa kizuri uh, na kikamirifu we inatoka kwa mungu So, ni vizuri tujue yeye yeah, kutubariki tubariki tuanatubariki lakini yeye yeah, ndio chanzo cha baraka zote bwana atukuzu nandiposa pare uh, tulisoma katika zaburi hamsini ishirini uh, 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 na mbili bwana alisema neno la mungu lituonyesha uh, uh, si vizuri tu uh, ni hatari, ni hatari kusahau mungu kwa sababu hapo neno la na mungu linasema tukimsahau mungu ataturarua kwa vipande na hatutakuwa na ule ataweza uh, uh, kutuokoa so ni vizuri uh, kwa sababu uh, kama, uh, kama uh, tuko na mtu ambaye tunakabiriana na yeye eh, unaweza niokoa lakini mungu mwenyewe so ni vizuri tujue ni hatari kusahau mungu yeye ndio chanzo cha baraka zote siku tubariki, tubariki lakini yeye ndio chanzo cha baraka uh, yetu na tena akapatiana onyo kwa wana wa Israeli katika kumbukumbu la torati st kumi na 6 verse 10 to 12 na ndio inasema <coughs> When the Lord your God brings you into a land he sowed to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob to give you, a land with large, flourishing cities you did not build, houses filled with all kinds of good things you did not provide, wells you did not dig, and vineyards and olive groves you did not plant, then when you eat and are satisfied, be careful that you do not forget the Lord who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. vyema tuweza kujua wapendwa ni hatari kusahau mungu usahau mungu matendo yake juu ya maisha yetu hata ukiamuka na ukose jambo la kushukuru mungu mshukuru mungu kwa sababu ya fadhili zake ambazo ni mpya kwetu kila asubuhi shukuru mungu kwa sababu ya upendo wake ambayo ni wa milele. shukuru mungu ni kwa sababu ya uaminifu wake kwa sababu ni mungu mwaminifu he remains the ancient of days who is forever faithful bwana atukuzwe uh, na jambo la pili kwa nini tupatie tu, uh, tu mungu shukrani ni kumpa mungu utukufu wote kumpa mungu utukufu wote to give God all the glory kwa sababu yeye ni mungu mwenye wivu na yeye agawani utukufu na yeyote au nachechote. na chochote na ndiposa katika isaya 42 mstari wa nane isaya na 42 mstari wa 8, anasema my name my glory glo not give to another so yeye ni mungu mwenye hivu na agawani utukufu na yeyote au na chochote na tunajua kuhusu wale watu kumi wale waliweza kuponywa ukoma na hiyo na iko katika ruka kumi na saba na pale ruka kumi na saba mstari wa nane yesu aliweza kusema baada ya ule, ule moja uh, aliweza kurudi akasema uh, Jesus answering said, were there not 0 cr but where are the nine? they are not found that return to give glory to god save for this stranger. so hapa yesu alikuwa anauliza je si kumi aliponywa na, uh, wape aa wengine tisa akuona ikiwa ya maana kukuja kupatia mungu utukufu isipokuwa huyu mgeni alikuwa natarajia waweze kukuja kupatia mungu utukufu kwa sababu yeye agawani utukufu na yeyote so mungu akitenda ni vizuri umpatie utukufu kwa sababu anastahiri utukufu wote bwana atukuzwe ya tatu kwa karibu kumalizia uh, uh, inatumika hiyo kumpatia shukurani inatumika kama kitia moyo kwa wengine inatumika kama kitia moyo kwa wengine ioota so encouragement to na nimewapatia hiyo ushuhuda ambaye Uh, msichana na mama yake msichana yeye ya anaona mama yake ni kujionyeshana lakini mama amejua siri kuwa imegharimu mkono wa mungu ndiposa aweza kufika hapo na hiyo nyumba si ati timemalizika kila kitu na iko well vanished so alikuwa na sababu ya kushukuru mungu ndiposa katika zaburi uh, 118:20 uh, Zaburi 18:23 mpaka 24 na nasema The Lord has done this it's marvelous in our eyes the Lord has has done it this very day let's rejoice today and be glad Hapo mwana wa Zaburi anasema Mungu ndiye ametenda hii na ni akushangaza maishani yetu na ndiyo anasema tushangilie tu, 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 na tufurahie kwa sababu ya yare Mungu ameanza kutenda Na katika Zaburi 44 mstari wa tatu zaburi 40 mstari wa tatu hapa mwana mwanasaburi alikuwa anasema aliweza kugojea mungu bila akiwa na subira na mungu akaweza kumtoa kwa ile shima ya matope akamwekelea juu ya mawe na akaweka wimbo mpya ndani ya kinywa yake na akasema wengine wataona watamcha mungu na tumaini tegemeo lao so wengine wataona waweza kutegemea uh, uh, iwe tegemeo na watasema hakika kama imeweza kufanyikia huyo mtu hata mimi itaweza kunifanyikia bwana atukuzwe so we can identify with one of us if god did it for this family he can also do it for us he despises no man so ye nadharao, lakini, yeah, hakuna yeah, mtu so, anadharau so lakini inaweza kama vile imefanyika kwa huyo mwingine bado inaweza fanyika kwetu god has no favorites but he has intimates. Mm, he has no favorites but he has intimates. Ya ina hizo ni tano so ni kumalizia uh, ya ina ni kwa nini tumshukuru Mungu? Kumheshimu Mungu na kuandaa njia ya wokovu wetu. Kuheshimu Mungu na kuandaa njia ya wokovu wetu. This to honor God and to prepare way for his salvation. Na hivyo ndio tuliweza kuona kwa ile Zaburi 50:23 uh, those who sacrifice thanks offering honor me and, the, uh, and to the bramrest ill show my salvation na ya mwisho kuthamini mapendereo tuliyo pewe to, uh, uh, to appreciate the privileges bestowed on us mii ndio niweza kujua uh, tofauti ya, ya right na privilege right na kizungu ni uh, haki yako uh, unadai haki yako na privilege sasa ndiyo mapendeleo kwa sababu si kitu ambayo ulikuwa un, un, unahitaji kuua lakini mungu anakutunikia uh, uh, hakuna jambo huwa inapotea mungu jambo yote ambayo unapitia mungu anaitumia kwa sababu ya utukufu wa jina lake mama yangu katika mwaka wa 1988 aliweza kugongwa na stroke ambaye ilikuwa ni kali sana na nakumbuka kila mtu aliweza kusema mama yangu anaitwa Bernadetta. so watu walikua anasema benadagehona usho ni itonagai wengine hata walikuwa wanasema hiyo mambo hata sisi watoto tukisikiza hata sisi wale wengine kwa familia na hata watu wa kanisa walikuwa wamesema hakika huyu hatapona lakini mama yangu yeye alikuwa ya anakumbusha mungu kumbuka kazi nimekufanyia na niko na watoto bado sijarea na naamini utaniponya na nitaweza kuendelea kulea watoto wangu so jambo, wambaya, naona, hiyo jambo kila mtu alikuwa anaona yeye alikuwa amekufa moya lakini yeye bado alikuwa anaamini ule mungu amekuwa akitumikia huyo mungu atamkumbuka na atamtembelea na jia ya ajabu na baada ya hiyo dada yangu ule mkubwa naye akarazwa hospitali a uh, akipewa mtoto na kafanywa uh, surgery na alikaa kwa hospitali alikuwa na complication kidogo. Na nakumbuka mimi ndio nilikuwa naenda pumwani kila wakati kwenda kumvisit huko. Na sikujua Mungu ataweza kutumia hiyo mambo mawili a uh, kuweza kuni uh, kuniongekesha. Mimi nilikuwa nasomea sasa ile inaitwa Ruiru Boys hapa hapa Ruiru. Na nakumbuka siku moja hata siku ya leo hua na sasa hiyo hata siku ya nimeokoka siku ya leo huwa naamini na, Mungu hapo ndio alianza Uh, kuniandaa kwa sababu niliweza kujiuliza maswali na nikajiuliza kama kwa sababu nilienda kuona mama yangu hapa nazareth na najuanga najuaga wakatula nafikirianga na kikuyu na nikifikiria na kizungu ule niliona mama yangu kwa uchungu mwingi nilijiuliza how can i live without my mother without, with, with a lot of pain na hiyo jambo ilinigonga sana sikuwa naamini mama yangu atatoboa kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana na hiyo mambo ya dada yangu baadaye nilikuja dada yangu, uh, akuna, uh, ye, ye alikuwa mang'aa kidogo na alikuwa ameulizwa huyu mtoto ni wa nani na nakumbuka aliongeresha baba yangu vibaya uh, so atuka najua mama, bab, baba ni nani so nilikaa pale na nikawaza nikajiuliza kama ule mtoto angezaliwa na mama akuve huyo mtoto ange, angekuwa bila kujua baba na mama na kwa mara moja maishani mwangu nikaweza kuona ni baraka kuwa niko na wazazi niko na mandugu na madada na hata marafiki ambao watu wengi wanachukua hiyo <coughs> ni ya mzaha lakini si ya mzaha so kuwa na vile uko na wazazi pengine hata hupati wakati wa kushukuru mungu na unasema mungu asante kwa sababu ya hawa wazazi asante kwa hawa mandugu asanti kwa hawa watumishi wa mungu so ni vizuri tuweza kujua inagarimu mungu inagharimu mungu mungu ndio amefanya wa hawa wazazi wawe hapo kuko wengine walizaliwa ajajwai kujua baba na mama na katika ruka kumi uh, uh, na saba hii ndio tunamalizia naye ruka kumi na saba mstari wa kumi na nne mpaka kumi na tisa king james version inasema and when he saw them uh, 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 he, uh, he said to them, well, uh, show yourself to the priest." And it came to pass that as they went, they were cleansed. and one of them, when he saw he was uh, healed, turned back and with a, ra with, a ra uh, uh, with a loud voice, glorified God, and fell down on his feet uh, on his face at his feet, giving thanks, and he was a Samaritan, and he was a Samaritan. kumbuka a yeye akuwa muyahudi mu, mu, lakini yeye alikuwa msamaria so wale wengine tisa wao walikuwa ni wayahudi wa, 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 na walikuwa anaona pengine hiyo ilikuwa ni right yao lakini huyu yeye alikuwa anaona astahiri na ndipo akaona mimi sikuwa na stahiri hii ni privileji na akaweza kurudi pale kuweza kupatia mungu utukufu nandiposa yesu katika pale mstari wa kumi na saba akauliza je aa waku wa hao wengine tisa wako wapi hawakuona sababu ya kurudi kupatia mungu utukufu isipokuwa huyu mgeni apart from this stranger and hi said to him arise go thy way thy faith has made you well so jesus was expecting the Mungu, uh, yesu alikuwa anatarajia wale kumi lakini huyo mgeni tu ndio alikuja kuweza kupatia uh, mungu utukufu so ni vizuri tuweze kuangalia maishani wetu na mambo tumekuwa tukiangalia ave their rights but they are not rights but they are privileges that god has given us god has bestoed to us so vile tunafika mwisho ya mwaka uangalie zile dhuruba mungu, mungu amekuwa pamoja naye amekuwa msaada wako ameweza kupigania vita na umefika ile umbali umeweza kufika ni vizuri uketi chini uangalie na upatie mungu utukufu kwa sababu yeye ni mungu so tumesema mambo matano na ndio tumesema ya kwanza ni sababu ya kumshukuru tunamtambua tuna, tuna, tuna kama chanzo cha baraka zote hiyo ingine ni kumpatia mungu utukufu wote hiyo ingine inatumika kama kitia moyo kwa wengine na hiyo ingine yaine ni kumheshimu mungu na kuandaa njia ya wokovu wake na mwisho ndio tukasema kudhamini mapendeleo mapendeleo ndio tumesema ni privileges tuliyopewa na bwana nikimalizia sisi kila wewe na mimi tumeweza kuitwa tuwe ni watu wa shukurani na tuweze kuona Uh, yale ya, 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 mambo mungu ameweza kufanya juu ya maisha yetu na hata ile tumeweza kupokea kutoka kwa kwawengine ndiposa saburi katika zaburi hiyo yeye alikuwa anaongea kuhusu yale matendo mungu ameweza kufanya juu ya maisha yake so unaweza angalia hiyo zaburi kwa wakati abu uh, na, tatu, na ona hata unaweza verbalize hiyo mambo mungu ameweza kutenda juu, juu ya maisha yako sisi wote tuko deni. na tuko deni, na ile tuko naye eh, Uh, ni, ni, tu, ni kuwa na moyo wenye shukurani na hata tuwe na maneno ya shukurani kumbuka auwezi uh, ku, uh, kuwa na maneno ya shukurani kama hauna moyo wa shukurani ndiposa nikianza nilisema ni vizuri tuombe mungu awez atupatie uh, moyo wa shukurani huwa unafurahisha mungu a, grateful heart or a thankful heart, God so aitoshi kusikia ndani ya moyo wako kuwa uko na shukurani lakini shukurani ni lazima uweze kuinena mm? uweze kuinena kwa mungu hata kwa wale wengine mungu ameandaa wa na wakaa baraka kwako na nikimalizia pengine wewe ulikuja hapa siku ya leo na hujajuana na yesu kama mokosi wa maisha yako yesu aliweza kwenda pale msarabani na akakufa kwa sababu ya dhambi zako na mimi na siku ya leo unaweza sema hakika kwa sababu ya ile kazi, kufanyika, ile kazi ilifanyika msarabani aikuwa ya bure na uamue hakika kutoka siku ya leo nitakubali nita yale aliweza kufanyika msarabani ilifanyika kwa sababu ya dhambi zangu na uweze kumpokea awe, awe mokozi wa maisha yako na yesu katika, za, uh, katika yohana kumi aliweza kusema mi ni mchungaji kondoo mwema ninachunga kondoo zangu vizuri mi sikai kama wale mtu wa kuajiriwa ambaye anaona wanyama wanavamia na anaacha kondoo uh, kondo aweze kuraruliwa lakini akasema mimi huwa napigania kondoo zangu umejiongoza umejirisha lakini siku ya leo nawezajiashiria uh, kwa mungu umta, utamani awe mrishaji kondoo mwema juu ya maisha yako sijui kama unaweza kuwa uko hapo na ungetamani yesu awe, uh, awe mokozi wa maisha yako sijui kama uko hapo au pale nje unaweza inua mkono na tunaweza omba iko mtu angetaka kupokea yesu kama mwokozi wa maisha yako so hata kama ni tukimaliza hii ibada au viongozi wote wamekaa hapa wachungaji na hata ongea nao na hiyo itakuwa mzuri mi nakumbuka nikienda nikuwa kule machakos nikuwa koregi na nikaenda mara mbili sakuku si itano otacol na ikawa nilikuwa natamani kupokea yesu lakini hao wachungaji walikuwa wanaenda wanaingia festri saa mi singewafuata kule so lakini leo ndiposa mimi na kupatia hiyo nafasi ndio usikaseme muhubiri alihubiri lakini mimi yako nipatie hiyo nafasi so, uh, so achani tuombe baba katika jina la yesu tunakushukuru na tunakuinua tunasema wewe unastahiri sifa na utukufu kwa, kwa hakika kwa sababu umekuwa pamoja nasi ukiwa msaada wetu na uktupakania vita nyingi ndiposa siku ya leo tunasimama hapa na tunasema hakika tumeona Tuna wema na fadhili zako juu ya maisha yetu tunaweza angalia nyuma na tuseme hakika bwana amekuwa pamoja nasi Ume, umeendelea kutuongoza umeendelea kutushindania na hata tunapokuja karibu mwisho wa mwaka bwana tunaweza sema hakika umekuwa ebeneza juu ya maisha ya kila mmoja wetu tusaidie tuwe na nyoyo uh, za shukurani ndio tu, tuendelee kutukuza na kuinue kwa sababu e ugawani utukufu na yeyote siku ya leo, pokea sifa pokea utukufu kwa sababu ya kutunenea pokea sifa na utukufu kwa sababu ya yale umeendelea kutenda juu ya maisha yetu uinuliwe na utukuzwe na tunapoanza wiki mpya bwana mwema tunajua utaweza tunenda mbele na utukae kando na utupatie ushindi Ui, uh, utukuzwe na uinuliwe katika jina la yesu tumeomba na tumeamini amen Bwana tukuje bona a